Sema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Yeah. Wanamaanishanga inakonga ni kazi gani hiyo kunyonga wasee hadi kunyonga wasee wapo hivyo ndani unacheki. Unajua ni wax, unajua unachonga kazi ya mkono yako ni wax, ni kazi. Yeah. But wako specific. Yeah. Ama tukirudia mimi sasa tuangalie. Yeah. Bora ni kazi inafurahisha Mungu. Sema hivyo. Kama inafurahisha Mungu hata ibariki. Wacha kwanza wewe according to wewe kazi inafurahisha Mungu ni gani? Sije tu ni unajua kaa hiyo like ayenda against maadili yenye Mungu ametupatia. Hiyo maadili ni gani? Sasa kwanza hiyo tunaweza sema kazi ni kazi. Kazi ni kazi, hiyo ni kweli. Hadi hapa. Hiyo ni kazi pia. Hadi ya moja. Hiyo ni kazi. Kazi ni kazi. Yeah man. So kaa mseka hitman. Unajua kazi yake ni kuangusha wazee. Yeah. Yako wax. Yako wax. Unacheki. So pia so pre yake ni kaa gari. Sasa kani mseka. Mimi nasema aje. Sasa nafui fanya na roho moja kama yeah. Yeah. So hakika kwaze. Hakuna mahali nasema. Yeah. Ati whatever you do. Whatever you do. Yes. Whatever. So ni kumaanisha anything. So hiyo inaingiana na kazi ni kazi. Inaingiana lakini nadipa kiasi. Sabu back to your question. Yeah man. Umesema God bless you. You have really this one in your country. Yeah. Mimi na nasema ati it's true. God blesses the work of hands. Yeah. Which work? Works which are genuine. Works which are straightforward. Works which are honest before his eyes. Yeah. Na ile inamaanisha aje? Acha nikupe example. Kuna wase wengi sana wanapiganga njia bizi chafu. Na sasa ni kuchochana ama nini? Wataishi poa. Yeah. Watangara kitu, watakula poa, watapostia kwa Instagram, ni sawa. Lakini hiyo do it doesn't last. Taka so mpunipate, hiyo do hailasti. But msiota mekwaya do na njia poa, with the steps of God. Hiyo unazapate yodo yake ita last, hata mtu kama huyu, ataipata, atakulia. Na mtu wa huyu, ataikulia. Mi kumiche chanyo, kwa wapani mawacha. I think you grade kiafu ya tijukamera. This story ni mtemesema God bless the work of my hands. Ni kweli kabisa. Hebu tujaribu ku dissect hiyo. Acha nikuulize swali. Dissect vizuri. Acha nikuulize swali. Tuulize swali juu swali. Kwa ngapi labda tunawajua hizo street? Nani hao? Makuru from town hapa sijui. Makuru wanapiga ngaya hizo job zao. Maybe by short punch ama mwingine tao by short. Kumse la matala la machanika huko for example ndio usimumse mbele la machanika makumi yeah hiyo labda kijana pigio busy na basi ni alipenda umbi ndio wewe tumeza 10 ametoa 20 na baki na how much yesu 8 yeah tume labda kila siku anapata ngao 8 bodi umse asiache hiyo bias street endea kungwe mboka yake sasa unajua wewe unafikiria kaa wewe juu hiyo si shughuli ile ya unajua kodi ni gari ukipata place na kamua mpaka 15k kila mwezi kila wiki unaenda dubious means si sasa unaangalia TV dubious means ama genuine means wewe 15,000 yako iko sote utaniambia tutaichota chota alafu utaambie Mungu Mungu nishamaliza sasa nichaingiza 100k ngoenda kufungua ile biz so sirudi si hakuna like mtu operating hivi uta last hapo hadi sio gaji itakosekana remember sitaki tukule remember kitu ya kwanza tutaki tujudge msi tujui ni kwa nini msi anadu Kenya anadu unani understand kuna sukusema God bless the work of my hand nataka tu dissect hiyo mimi kwa phrase genuine kitu unafanya genuine yani kitu ina hata Mungu akiwa heaven ndio hiyo so acha nikwambie bro if kama pale naishi mtaani for example yeah nimesema hakuna wax yeah man yeah
na naweza kuja niambie Jeff niaje nataka tao sab niaje nataka tao hiyo tao nime unga kadhaa za chapo hiyo tao yako ina mafuta niende kampunje ndio ile pan gasi yangu labda iko pale leo niweze kupika nini zangu hapo ni nini mawandu napika na uzi wasi hapo nje. Yo ni jeni na masi jeni business. Jeni. Before there is a port. Jeni according to where. Yeah. Yeah. According to where. Kwa mgini ineza kuwa mchana kwa nga. Yo ni scar. Unona nini? Unona. Ushe. Unona. Kila situation. Kila situation ina demand kitu tofauti. Unona ni understand? Yeah. Wewe, maybe yo kule super soa taka machapo. Maybe ule mse kutesa likuwa. Mekino juu hata mkucho. Umezenda. Kitu. Kise kama yo shindwe. Imeingiza kama hivyo na jitu umeingia huko na at the end of the day nita kuwa rila hapa najua mini najua kuna ethics kuna morals kuna morals na nini na nini at the end of the day kuna mario doing mpiku idoni ya kuru idoni ya msiwa kinyozi idoni ya makanga at the end of the day kila mtu anataka kubishi sindio at the end of the day kila mtu anataka kufanya mawandu sinio kweli so wewe Luigi napenda unashinda ukisema genuine way genuine unajua kuna siku tukisema good or bad unaona ile kitu unaona wewe ni mbaya maybe kwangu ni poa kwako ni mbaya good or bad lakini unaona sasa kuna vitu kuna kitu kama ni mbaya wewe utakuwa conviction iko kwako wewe ndio unajua. So, mimi nataka turudi hapa tena. God bless. My hands. Understand? Nataka to dissect your phrase. Niambie ni nini una get kutoka hapa ndani. According to mimi ni, acha nikuambie venye mimi naiona. Hakuna God God will provide. Na ukiwa kiangalia vizuri utapata mambo yaliyo shapo. Of course God amesema kila kitu ameisha provide kwa hapa. Yeah. Unaona? So ni God is blessed. So the only people watu wenye walipatiwa wa kiroma ni wale wasi walikuwa kwa walipatiwa maana. Na Moses. Yeah, yeah. Ni sababu unajua God ile uko ni God alikuwa na ilikuwa responsibility yake mimi ni watu wa hiyo place. Kwa hii place na kwa mimi lazima niwafie. So uwezi niambia aki utakuja church from Monday to Friday kazi yako ni kuambanga God akujenge. My friend utakuja forever. Utakuwa tu mbaya. Utakuwa kuwa au hata utakosa kudishi. Remember? Sasa unakosa na wangu. Watu nasambia lazima you must work. Ndio nataka nikuleta vizuri. Remember? Hadi Bibi imesema if you do not work, you must not eat. Again, dissect hiyo. Nini ni unagiatu kutoka hapo? Read between the lines, unagiatu kutoka hapo. You have to be doing something. True. Lazima ukuu kina kitu ukuu unafanya. No, again, utakuta instances kata kwa Bible unakuta kini kitu zikotu nikwenda kwa na kutisipasea. Hakuna msemi nye likuona na hapi. Okay, sure. Nini ni ukona hayo? The same thing. I don't give you... Aduke okay, namba usiende bali. Yeah. Wale walichomua fish na mkate. Nikosho wangi kuona editing jini kendelea. Wakauke. Lakini mnatembea aje bila yeye. Yeah. Kusuri gani ulizo mko na nini? God anataka kubless you na multiply. Yeah. Unaona? So God bless the world of my hand. Inabidi kwa process. As long as mzee uko kwa process, as long as kuna kitu unado, unaanza kuelewa. God atakubless. Ukimwambia akimuita mzee atakupika juu lakini sasa tunamuita kwa blanketi kwa hapa John blanketi kota waki hivi already mwenyewe ameshakuonesha ukiangalia story ya creation vizuri kota aliwa aliwa kuangalia aliwa hadi akarest. Yeah man, so wewe ni nani utaki kuwa atunataka akujenge na the same God amesema do not work. Wala usikule. Sindio kweli? So God bless. So none of first step ya kwanza ni hapo. Na page kule kutoka hapo sasa. Hapo ndo tunasema. Na again, si ati unasema eh mkoje mzee ni bless na my friend kama uliko ready kukua na mito kuona na kitu. God anasikia hiyo maombi, anaisikia. Na anaona ah
Mumse venye na roho hivi imeita bado. Acha kumpiga kasoko. Yeah, that's all unaweza ukipiga madini, one two three zinaingia. Yeah. Zinaingia. Unaona, siko umelirada. Sababu nataka kuambia gwiji kitu. Bado hajachimbwa. Sorry ni nini gwiji? Sasa hiyo swali ni ngumu. What is okay. God bless the work of God. What is your work? Work gani ni God anapa bless. It doesn't matter. Work is work. Work is work. Be on the move. God bless his work. But yeah. That's what I'm saying. Eh? Kuna works zenye... Yes, God at a... That's why God ametupatia the power of choice. As men, as women. Niko na choice ya kufanya vile nataka. I have that choice. I have the mandate to think. But with time, hiyo work unafanya. Kuna pali generation yako, haitapata. Mina najaribu kuimagine hivi hadi mimi mwenyewe naweza respect tu msiveni alikaa chini tafikiria askamwa sasa 600 nini bale na respect tu msee sana yani sipendi kenye amefanyia wasi but unaona unaona wakalipuri tu msee yako amuka tu watu wasiende bro mwizi akikupiga ngeta wewe una imagine unapiga mwanaume kaa nani anahitaji aje Una ni ameunga unga siku hizi tuko tunamwambia tangu mzungu akuje. Tangu mzungu aende tu mwanangi akiimba. Wewe ndio ulikuwa unamwambia. Tangu nani huyo jamaa? Mose. Mose. Bibi maji. Nataka kunyonga Mose. Mose unajua lazima tumnyonge tukiwa watatu. Tumnyonge poa. Ni 40 yani jamani. Like tutachukua ndio. Tutatoa jasho. Jasho. Hiyo jasho ni gani? Unajua nini? Unajua nini? Hadi hadi mwizi mwanzia na upako. Wacha hata mwizi. Wewe ujaomba mzee demo ingie boss. Mzee unaona tu. Mzee bana anacho ifanye bana. Unje piga umika kama hiyo. Jawa niambie tu kweli. Nataka mimi sitaki trade pia kwa hiyo. Wase wase wata relate. Jetidie ujawai. So hapa. Unaona in every action there's a reaction. Unaona you get any reaction as you fanya action, lazima kuwe na reaction. Yeah man. Unaona? Eh. So God atabless you process ya kufanya. Lakini unaona kama kitu ni mbaya. Eh. Unaona you promise guys. You promise. God. God atabless you. Lakini hapo specify ni kazi gani. Lakini si hakuna commandments. Yeah. Kuna zile vitu unajua. Si unazijua. Wewe mwenyewe unajua. So, whatever utafanya, lakini God. Jehovah wangu. Una bado at the end of the day I'm looking about like exactly so and ile ni kuna taka uieke tu vile ile uieke specify rangi unaona specify tu inafanya rangi unaanza kusema ati mapoko makuru unafanya vibaya my friend ah wase natokomboka shida ni wakomboka ushisikia story ya BGHT akisema alikuwa na mwalimu na au ndo alimfanya akakuwa penye hapo ushisikia hiyo story eh Sikia story ni hivi. Like yeo, ando walikuwa na mjenga. Na mimi mwana ya story yake, the same. Mimi kwa nashikionga na poko bao. Na wakikuja wana nijenga. Na mimi sina mboka ingine. Unaona kushika bagi likuwa wako. Unaona kushika. Eee. Juu, sasa wanaenda kufanya hiyo shughuli wanafanya. Mimi washikiliza mabags. Wedi wacha. Unani understand? Na sasa ni wazuri, wanakujua na kujenga. Unaweza kukua na kasuini hapa kesho ukienda mtaani. Unaona kukikawa hizi. Unaona so. Sisi wote mazee zetu sina kuna pengine mazee tume kana kuchachia kuna pengine unafanya vitu unasaidia wasee huko na vitu lakini kuna lakini God ndiye anaamua mazee ni grace yake mimi niko sure buichi hata wewe leo asubuhi kuna msomi umeona ukasikia wewe ni madenge ngapi tumeona hapa tukazitamani leo tu kibao sana
leo tu hadi tunaoneshana hadi nakumbuka hiyo tende medem eh kumpigia reda naona sasa bala sio ni hivyo yuko mi point acha nikwambie nataka kuinsist hiyo wazee sisi tunaishia hapa tunaishi kwa dunia unaona sisi tuko kwa hii dunia nini inakuwa kwa hii dunia ubao ni real blast iko real tamaa iko tunaona vitu na tamani hizo ndio vitu zenye so sababu ya body body mimi na so that's why sasa tunafaa tuone will spirit mazia tukae tu ni kugumu si rahisi ni kugumu sasa hiyo kuna so sio tukaenda kwa sawa hata tukitetea useme unajua nilikuwa bana utajitetea hivyo sasa sasa unajua acha nijibie swali yako unaelewa swali unaizaje maybe ujula time ya mwisho kusoma bible kuna clip nyingine ilikuwa inaenda pale nilicheki so maisha wanaume ni ngumu waamuke utafute utafute uzima wa Mwenyezi Mungu tafute pesa tafute watoto tafute familia so as in yani always on the move lazima utafute so pia lazima you search for the kingdom lazima tu create time hauna choice as much as in the kingdom make sure you create time for God yeye ni advice mama make sure you create time for God yeah hata kama si tunataka church hata kama ni prayer 10 minutes bana si lazima ushinde baba bashin whatever how you pray that hata kusema tu thank you ni akonga enough hiyo ni yako na God hata kama ni 10 minutes but utaenda hivyo tu kigrow unaanza ku increase capacity yako ya prayer labda unaanza kuomba 20 minutes unaanza kuomba 30 minutes na sasa nasikia naomba anga wana wako ni kama kuna mguu fue wala so create time ya prayer na create time ya kusoma wale ndio kusoma hiyo watu ndio kijana alisema hapa kuleo kitabu unakuwa more close unaenda unazidi kumjua but no one will ever know God but kuna vile unaweza kumjua yeah acha niambia mafundisho Buddha anasema msiku tafind soma tu bible ama paswa sikuingiza jisome ndio kiingizwa tu yani fast 40 days sadedi jubao soma bible anjua Buddha kanjua unamtafuta atajirevili kwa pole pole tupenye the more unamtafuta the more atakupata na vile tu huko sisi hati lazima atijuna church na watu. Anzia tu penye huko. Hata kama wewe ni mpiaji aje, utakao unatingika, unavuta, weka amu. Haya atakubali hivyo vile kama ndivyo. Yule boy. Sasa nitafuta huyo mstari kwenye ameenda. Yeah, but so kitu kingine bado tu Mr. Long amesema, wewe kucha penye huko. Ndio kuna konga na hiyo. Penye tu nasema kuna konga na kuka hivi. Ndio kuna kaga sura fulani si uweka sahani. Cheki. Hiyo sura tu yekangi mande tu saa tu. Alafu tunayeka tu sande. Ile alafu bado insta fingine nimecheki mtaa. Nilikuwa na place nilikuwa naishi before. Unapata Monday to since mimi mse wa work from home. Unakuwa unapata Monday to Saturday. Unasikia mse huko hapa ningine anaguzisha bad man. Unajua unasikia yeye mse anaongea kuhusu gaji. Kwenye life defeat. Alafu Saturday unamsikia mikuguzia hapo hiyo Hillsong. Wao mse akwende huko. Hiyo ni mfuzi. Hakuna there's a year gaji. Uo si wewe. Mbona? Monday, hizo siku sita, ati tuo umedidiketia life yako to the world. Alafu, Sunday, since the watu wanataka church, ati so unasema, unafanya ile koti yako ya hii. Yoni upuzi. Kwa unasikizanga hizo kwa wesikiza throughout. Kani yo Sunday wesikiza. Kwa unasikizanga gospel. Sikiza yo gospel yako throughout. Usikuwa ati, yoni yo kondo, inito? Gozi. Gozi ya kondo wa si uvara nani. Teza ya hota makozi. Ya man, usikuwa lupo. Inapoka lupo. Ya man, yo design sasa. Usikuwa hapo katikati. Usikuwa hapo katikati. Kwa hini mtu mbaya kwa mtu mbaya. Kwa hini mtu mzuri. Kwa mtu mzuri. Si ati, wedi 50-50. Mungu wapendangi 50-50. Exactly. Mr. TV, there hapo hivyo alituchanua. Najua leta hondo nililani. 50-50 yenye ni tayari. Uchosha. Na hondo staff nilicheki pia kwa chaji. Ukiwa kwa nje na wenda kichaji wewe usikuje ile mindset ya uliona mse fulani hiyo cha tunataka kwenda kifanya uso alafu kusema hiyo ndo kanisa si wewe kuja wewe jione wewe maliza alafu inue
venye long amesema kusoma word na usisikize pia mapastor story na sio na fast hapa hivi na bila kuchafua sote sijaribu ku roll kaa Yesu venye alikuwa atalienda kadidi hiyo utakufa man unajua Yesu akona another level first place unajiweza like unaona ni jani unaona wewe unasema sasa wewe atakuwa unavutanga switch alafu unataka kuacha switch kuna unavutanga pako mbili unavuta pako moja alafu utaanza kuvuta switch na kuoka na pako moja na kuoka na switch ngapi zina copy so sasa mekani kide utatoa bill ubaki na nane like unaenda ukipunguza the same thing na fast usianze ati one week ubenze tu on a higher note hii mwezi mchafu wangi kuna fast ile your foot days flat utachapa chini nisha ikrani ninarua so ni mdogo mdogo alafu bedhe tusidanganywe na fasting ati ni story na food peke yake. Fasting unaweza sacrifice vitu zingine. Unajua ni kama unaweza sema baby sitafanya kitu fulani na fulani like ndio uweke akili yako yenyewe kwa God. Kwa hiyo like ile hindrance inakula ruanga. Bado hii inaweza kuwa fast. Hiyo desire. Alafu bado hiyo last but not least. Usikuwe mse pastor alisema si. Pastor unaweza pata pia pastor amevaa ngozi ya kondoo. Ulicheki. Amevaa ngozi ya kondoo na ndani ni wa mwitu. Unacheki hiyo design sasa. So mambo ya pastor alisema iskatai fit lakini make sure kisha sema kwenda kwa hiyo scripture. Unasema leo tulisoma ilikuwa admit confess admit believe ABC admit believe na confess. Hiyo ni pastor amesha sema. So wewe rudi tembea huko solo upitie sasa mwenyewe usikie je. Pastor alikuwa anadiigiza ama like usiangalie na hiyo mindset ya pastor alikuwa anakuigiza but ukijisomea na like, kutagadha hiyo intel more and more utajua God pia more and more ndio pia pastor di vacuum ama di vessel yako kwa vessel yako transfer the word so ikisha kufikia pia wewe ujue zaidi hapo ndio utransfer kwa sababu gani the same thing na si tunafanya hapa hivi preach kile tumepata leo niwafikishia pia ukikudai tuambie ni aje ni kuna hii chat ile token bridge kwanza cheza subscription hasa wale ungeanga kuhusu ya God na yeye bluntly na reality ya life edu sikia ukisikia ukisikia also ndio like person ile ndio making official fishers of men si yeye inakonga technical ni ile unaambia bado ufike round kwa barabara una submission sio unamgodia area je unajua Yesu hiyo ni bad news hiyo si ya kila mse but ka wewe kushare link alafu hiyo link ibeki kwa kutoka kwa life yourself wewe unaweza kwamba save uko na fry kimse moja kiseviwa heaven kuna kuoga na sherehe hiyo design sasa so hivyo hivyo tu so share ikikunaisi, pia mishita yako wa shia. And so, pia ukisikia kukucha kwa hika kukucha, kuna maswali unataka kuuliza, we pull up, ukuulize mawantu, lafutuwa joni aji. Ya, yeah, so imekuwa saba hapa, cheza na subscription hapo, hivyo kwa Kid Gwiji, kwenye pichu ndo hapo, hivyo ya NMC. Kisa kucheza na subscription, usisa huku uuliza swali hapo, hivyo comment section. Pia cheza na like, bana ndio pia YouTube yone, yenye tulapinga shughuli smart, nifikie algorithm yao, kwa story algorithm, nifikie wasiki ba. On to the next one. Next, Anze. Make sure you subscribe, like, and share. That was my time with DJ Sub and Jeff Long. Toka tu kiasi. But thanks, guys. Blessings. Keep in touch. Till next time.